Katikana mwane chiburabu ichio, chiburabu uwe chanya rakoba chiko ni kuwase getigie, chiko soli kia Gusii Stadium mumbu wa sobo litukoli ya lero. Asego soli katie skuru ya kodero bara amona musingu, abisi yoko ene na megeli wa sabo limi ASK, orosagi ya ruwa South Kenya, nigo bagendreta kubara sale nene kubatikana mo naba wa soli ya, kusoko sali kwa wechi abisi chiavo, naba tiyoteli ya buo wali ngema mincha na machivu ya wa soli yom. Nege kore kia gikeliwe no mwenye kerogo kefa unduso oiwe gobolide abaiboli kwa nana wasi emego chia saba na babo beke kwa liye keiga unagoto manya umoliki ito Eric Maube. Kubatika na anechivuraburu echi chene kiwase geti kia Gusii Stadium mwabasabwe litikoli ya lero wase gosori gigatia timu ya kodero bara hama na msingu. Nigobono wakoreli ya CBC yoko ene na ama igili uchia saba ni mime kaunti ya Kisi ya SK. Banyo lireo wako konene maiga yugo sari wawe chia visi chia mwana boyge ni ibo ye chibesa chinyinge. Ebi konebi ya veire bunaga igase show ya ito ya Kisi, chio visi chie show ya ito ya Kisi, chia wanyali rekova chigo saligua, ekira make elire gionsi pie, kero vale ngego charoka korugore stadium, wako kugocha ensemo ya show ground. Igo obisi ya ito ya ye show bunatoko kwa na iga, ama wati onsi pie gasa legete, aba anta wanga aba umia, na abo igo tuwanyali rekova toko nyorasara enene mono. Tulikuwa kwa meeting. Alafu tunasikia mabati inapigwa mawe after mpira wameshacheza wengine karibu washinde wanaanza kupigana. Sasa tukasikia mawe inakuja kama mvua. Tukakimbia kutoka huko wameharibu ofisi yote hata ofisi zingine hata ya accountant zimeharibika. Sasa tumeshindwa student ndio wamefanya magoons walikuwa na students. Nege koreki ya gikiriwe no mwenyekiri ko kia founduso yo tebiribu nani go bagendete kubara asare nene. Yotoba tebiribu nani go kira ache kore maria hobo kore ribu abo. Igo nko gikiria. Ige nte kia mangana yeji sport. Aba anto igo bate eka advantage. Aba anaba ito bale nge wako mopira. Wanya rakoleta ebu raburu enene. Na gosaria ebi into asu mocho ito Kisi. Anene esho ya Kisi ya nyali rekoba eko nyora asale re nene mono ya asara na vera ave takrimu ange nusue million ege eko gera kuhirani ya mabati ya yaiga airane tunomo obisi echa akemeremo talige nto kire kia buango mono. Nonyana bondo soni gabodi ya baibodi higo sangamo na abana bababune nchure ya moyo kwerusa na niyamo nebikore bingabune ebio vyo bosalia weni ibo. Igo nko irali bageli iga kogikelia ege koneke kia nyereko baso mocho ito Kisi na gosaba abaiboli kamura anche kwa nera abana ba minto abubare youths eke robago chago shabikia umcheso na vera abene chinga kichiabosio shabana ngo chago wakere chinga kichiabosio vinto vinga buneviga tobigikeli mono asinge njone vinto vya asara nebiobo soku una intu omogusi. Asense moya yomo likiwe kiombegia community policing Josephat Nyamboga niko boiga gikire kore kikyobo salia. Asabu uridi haba harigane ba mamirani angabu na yoko ena nariba gali nene asobu rendi. Elio haba oro kiwa balibako yeso na niyansa chigo sori na boigo balibako ligiria kwenye oro obu rendi obu tingu. Chiamuno sana na kushangaza ni uharibifu wa mali wa ASK ambao ni wasimamizi wa maonyesho ya kilimo ya eneo hili. Wamefanya uharibifu wa dhamana ya hali ya juu. We are condemning this act. Kama itawezekana next time kukiwa na sports kama hizi, let the organizers put all the measures in place vile wata contain maneno ya security na institutions zile ziko aziko katika na kwa mipangilio yao pia wawe wakitafuta njia mwafaka na mbadala vile watakuwa na linda mali za wenyewe. So they have caused unexpected loss and damage kwa agricultural society of Kenya ambayo hiyo hatutaki. So we are not going to accept kama leaders wa community policing wa eneo hii watu wanakuja ku capitalize. They are not even students. Watu wamekuja kutoka maeneo majirani, wanakuja kupiga watu hapa. Kwa ripoti ya TV, Chidi Gonkuru kwa Eric Maube.